Of course, to my amazing people, my name is Eric Odhiambo, freelance journalist from Nairobi, Kenya. I think one of the breaking news currently, if you guys mnajua ni kwamba Mr. Inject, I'm speaking about that is jamaa ambaye kwa kweli amekuwa akitembea hapa na pale kuhakikisha kwamba zile project ambazo government ya Kenya imekuwa iki tuseme kwamba inanyafua zile pesa ambazo kwa kweli zimepata kutengwa kwa minajili tu ya kuhakikisha kwamba indeed wa Kenya wanapata kuona kwamba manufaa yao in terms of health, in terms of roads zimekuwa zikitengenezwa. Lakini yeye ni kwamba alipata kugundua mradi wa kufichua yale pesa ambayo yamekuwa kinyofolewa na some of the officials pale katika serikali. But unfortunately, as we are reporting currently, ni kwamba jamaa huyu amepata kuwa arrested according to the reports. Some of these information pia inasemekana kwamba he was abducted. So we are not yet sure exactly where Morara Kibaso ako, but the current information ni kwamba Mr. Inject, Kenya ni home movement, sasa hivi ni kwamba amepata kuwa ameshikwa. So the report ni kwamba hao watu ambao walipata kuja kumshika walipata kujifa, walisema kwamba hao ni mapolisi, and then they arrested him. Na sasa hivi ni kwamba we don't know exactly where Morara Kibaso ako. And when you check on this ni kwamba, let me just give you an overview what exactly might happen. Ni kwamba Morara Kibaso is one of the key people ambao so many people wamekuwa wakimfuatilia, na wanasema kwamba indeed come 2027 it might be in the ballot, kuhakikisha kwamba anapiga watu vita pale na kuwa president, because when all these interviews ambazo amekuwa akifanya, amekuwa akisema kwamba yeye hataki hizi cheo ndogo ndogo, anataka tu if possible, if now he was to vie for a political seat, angeenda kwa ile ya juu, you know, being the president. But now guys, tunasema kwamba jamaa amepata kushiko. I don't know exactly the reason as to why the offense that this guy anaweza kuwa amefanya ndio maana apate kushikwa. So we are tunangoja tu kusikia ripoti za police officers, why was he arrested, ama watasema unlawful gathering kwa sababu amekuwa akifanya hizo, but people are allowed to do that. Sijui atawekewa nini, ama watasema sijui nini, ama I don't know exactly, ama pia wataweka wasema kwa walimpata na firearms. I don't know totally, but we are waiting. Hii inakuja tu baada ya siku kadhaa tu hapo ambapo tuliona pia alipata ajali. Hii ni baada ya kuwa ameenda zile rally zake, lakini baadaye akapata ajali. Kwa currently hatujui pale huyu jamaa yako, but now wacha niwaambie kitu moja. This is one of the key things the government wangesahau sana. Ni kama tumerudi kwa zile enzi za Moi, and you guys remember enzi za Moi, somebody like haungekubaliwa kuongea about Moi. Now it's like the thing sasa zimekuja sana, zimeanza because Morara Kibaso amekuwa imitate the president. So sijui ni makosa if atapelekwa kotini ataambiwa amekuwa imitate the president. Sijui kabisa. But kesho Tuesday it might be another thing, because people, nakwambia sauti ya ground, people are like they are really bitter. Mbona unachukua jamaa wetu wa kuinject? Amekuwa akiinject shindano kila mahali, kila pande, anafungua zile projects ambazo kwa kweli zilipata kuwekwa, waliwekeza pesa pale, lakini unfortunately ukiangalia the amount that was set for that project, unapata kwamba is like a project that was supposed to be done with yes 2 million approximation ya 2 million mtu 400 million was set for that project, and only watu wameguzaguza hivi alafu anasema kwamba project ilifanyika. Some of these projects pia zimekuwa pending. My friend, if this Morara Kibaso wataachiliwa leo, kesho watu watakuwa kwa street, and I know exactly how watu watakaa naye sana, because wanajua kikaa naye sana is like ni kumuingizia tu uoga, na wanajua kikaa naye sana, tomorrow it might be another thing. CBD inaweza kupata kujaa sana, because the Gen Z, they have decided, these people have decided. If you ukiangalia the internet kama uko nazo, ukijaribu kureflect huko nje, these people are really bitter about what exactly has happened. So alipata kushikwa zile maeneo za that is Kahawa, ambapo amekuwa na amekuwa na ofisi, eh? You guys remember kuna one of the people who donated that house for him, na imekuwa ni kama ofisi. So hapo ndio majamaa wamekuja pale wakamnyakua very fast, wakakimbia na yeye, kama wanampeleka wapi, wanampeleka DCI headquarters. But unfortunately nasemekana kwamba walitan kidogo kidogo. We are not having the exact reports of where amekuwa detained, but unfortunately tukipata tu report exactly where Morara Kibaso amekuwa detained, we will be sharing it here. Lazima tuambiwe, lazima, we want to know exactly the reason as why this guy is being arrested. Do you guys believe that indeed, do you think this is the right thing to do? Do you think Morara Kibaso
injecting ama kuhakikisha kwamba zile project anapata kuweka Wakenya wazi, and also doing the public public civil education concerning yani hizi mambo na the project. Do you think anafaa ku arrested? Tell me in the comment section, you guys. Do you think Mwaura Kibaso anafaa ku anapaswa kushikwa? And the same thing ili happen na nani? Ili happen na that is Jimmy Wanjigi. We have seen exactly a point in time where Jimmy Wanjigi alikuja kutafutwa. So I think now these people wamefika in a point in like sasa juu wameona ujamaa amekuwa akijibuild, amejibuild mpaka saizi amekuwa na jina. This guy alikuwa tu pale Morara's Home Furnitures na kuna watu walikuwa wanamjua. So when he started imitating the president is when now people exactly walianza kumjua, and this guy amekuwa kipush. Now this guy is having a name, a big name, and now akiguzwa tu hivi everybody knows about it. So kama saizi mwenye ameshikwa tu hivi, that one has triggered so many things. And tomorrow watu wa CBD, I think ni firimbi, mnakuanga na firimbi, maji, na suji Colgate za kuwekuweku huku. We, Baba Shalin, kutawaka moto. If you guys, mimi ningekuwa tu rafiki ya Baba Shalin, saini namwambia tu hapana, usifanye hivyo, waambie wamwachilie. Because in case wakose kumwachilia, inaweza waka vibaya sana. So I think kama unakaga na Baba Shalin, mwambie hapana, mwambie wachilie huyo jamaa. Because Kenya kesho, kama parliament walioccupy juzi hapa kwa Rema, walioccupy, hey, waambie tu wako kwa station fulani huko, wataenda kuoccupy. And I think the last press yenye nani amerelease Mwaura Kibaso 1 hour before the arrest, alikuwa akiongelelea zile stories za Kware, ameongelelea stories za sijui Bruce ule wa nini, ule wa Mombasa, ule mwenye alifanyiwa ile kitendo. Hiyo story ya Didi sijui nini. Inform. Mwona venye Bruce alifanyiwa huko, pia ya ameongelelea. But unfortunately, amemaliza tu hivi, akisha uachilia kwenye mitandao, akiwa pale kwake sasa andaka kuninini, kidogo, ndo wa watu wetu wameingia. Nasikianga watu unakuwaga na D. Watu wa D. Hey. So wamekuja and they arrested that guy. I don't talk about much about it. But wacha tu. Mtu wako tu hapo kando yao jamaa. Advice ni wakina Masingeli. Advice ni hao watu. Wakina Masingeli, mwache hiyo tabia. Release that guy. Kwa sababu, ama makosa. I don't know exactly. Guys, for the arrest yake, watakuwa namwekea makosa gani ndio huyu jamaa kuwa arrested? Because amekuwa inject, that's why he is being arrested. I don't know exactly. Tell me in the comment section, what do you think? What is the reason for the arrest here? Mwaura Kibaso, Mr. Inject. What could lead to exactly the arrest of this guy? Mimi kwangu personally, if somebody was to ask me, mimi nasema, wanamshika juu ameinject sana. Ameenda mpaka. So I think the last video, si alienda mpaka kwa kina nani? Kwa kina, kwa wale wakale. Akafika kwa hiyo stadium, akaanza kuangalia. I think that hizo ndio reasons zingine. Sawa, muona kama mingia mpaka kwa kina Prezo, anaweza ingia mpaka achambe zile barabara zenye ziko huko zinaenda kwa kina Prezo na zijatengenezwa. Ama sometimes pia wanajaribu kumpress kwa ukuta ndio asikuwa kielezea hizo story. Because those stories imefanya Wakenya wamejua venye pesa zimekuwa squandered. Watu kuna like hao ni mabwenyenye. Watu walala hai. As wa Kenya zao, sasa sisi wa Kenya wenye wako. Awa Kenya wengine unaitwa walala hoi. Kuna walala hai. Awa ndio wame squander hizi pesa. Guys, meanwhile I goes by the name Ed Godhiambo. We're waiting to see exactly when there is any report about the release of Mwaura Kibaso. Nitakuwa naambia, but fortunately mpaka sasa hivi there is no any report concerning exactly if the guy has been released or not yet. And the reason for the arrest pia bado tujaambiwa. We are waiting to keep you updated. In case there is anything, tutakuwa tunakimbia pale. Kama ni kotini watakuwa nafika, tutakuwa tunakimbia pale tujue je ni makosa gani ambayo kwa kweli Mwaura Kibaso alipata kushikwa nayo. And then we keep you updated. So stay tuned on Durgas TV. Hakikisha kama una subscribe to Road is to 20. Yeah, that is 50,000 subscribers. Naupenda sana. Keep on subscribing. We are moving together.